Napenda pia kumtambua Mheshimiwa Edward Lowasa ambaye katika kipindi kifupi kilichokuwa Edward Ngoyai Lowasa, mmoja wa watu wachache waliojaliwa kutikisa katika siasa za ndani ya chama chake CCM na hata nje ya chama chake katika siasa za vyama vya ushindani. Ni mtu aliyekuwa amejaliwa uthubutu, aliamini katika mageuzi makubwa ya kimaendeleo, huku akiamini wananchi ni lazima waondokane na umaskini. Alijaliwa kipaji cha uongozi na ni moja ya vijana wakati huo wakipata nafasi kubwa ya malezi ya Mzee Al-Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, na hasa ndiye aliyemtambulisha katika vilili vya siasa kwa nafasi za juu. Ni vijana wakati huo waliopata malezi ya uthubutu kutoka kwa Mwalimu Nyerere, tangu wakati huo wakisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo lilikuwa tanuru la kupata vijana jasiri. Huku wakipokelewa vema na rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, wakati huo akimwita Lowasa na wenzake askari wa mwavuli. Nilieleza kwamba nimewateua askari miavuli katika baraza la mawaziri. Kuna wapinzani walikejeli sana tamko hilo. Wanasema miavuli gani hii? Wamechoka choka hawa. Lakini watazameni Lowasa na Kikwete, wamechoka hawa. Edward Ngoyai Lowasa alizichanga karata zake vema na kuwa mahiri katika siasa. Matumaini ya wananchi ni makubwa sana. Ni lazima kuyajibu matumaini hayo kwa kuchapa kazi kwa kasi mpya, kwa ari mpya na kwa nguvu. Mimi naomba tushirikiane na mimi nawaahidi ushirikiano wangu. Lakini sitakuwa na msalie mtume kwa mtu yoyote ambaye anachelewesha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye hapo sina msalie mtume. Ni kazi kazi basi. Hotuba zake ndani ya bunge akiwa waziri mkuu zilijaa ushawishi na kuwapa kazi ya kufanya wote, yani wabunge na watendaji, zikijaa maagizo ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kuwa hesabu ngumu kuliko zote ni hesabu ya baraka. Na sisi tusipoangalia hesabu hii tatushinda. Tuondoke hapa Dodoma tukitambua baraka za nchi yetu na matunda ya kazi iliyofanyika. Alijiuzulu waziri mkuu, wengi wakiita ilikuwa ajali ya kisiasa, lakini atakumbukwa kwa uthubutu wake wa kuwajibika na kuandika barua za kujiuzulu nafasi hiyo. Hotuba yake haitasahaulika. Ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya. Ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana. Kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi. Edward Ngoyai Lowasa, mtu wa mikakati, aliyejua kuzicheza vema karata za siasa na kile jambo lake aloamini ni sahihi kwake. Alitikisa siasa za ndani ya chama chake kwa kujitosa kuwania urais mwaka 2015, licha ya kuwa na bahati haikuwa yake, lakini shughuli yake haikuwa ndogo. Katika hali isiyotarajiwa, Lowasa alibuka katika siasa za vyama vya upinzani katika Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wakati huo, na kupeperusha bendera ya Chadema katika uchaguzi ambao heka heka zake hazitasahaulika. Ama kwa hakika alinogesha siasa za Tanzania. Hivyo basi, baada kutafakari kwa kina, nimeamua kwa kuanzia leo naondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Huku nako, kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, bahati haikuwa yake. Wapwani wanasema jasiri haachi asiri. Edward Ngoyai Lowasa alirejea taratibu ndani ya chama chake cha mapinduzi kilichomlea CCM. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Ama kwa hakika ameacha darasa tosha kwa siasa za Tanzania.